upo bado katika viwanja vya aras amar shbagara e, maeneo ya sabasaba na hapa pembeni yangu nipo na mmoja kati ya viongozi wa Ammar yeye kwanza atajitambulisha jina lake alafu pili pia tutajua nafasi yake katika Ammar ana nafasi gani na baada ya hapo tutamuuliza mawili matatu kutokana na lili ambalo sisi faraja yangu E, tumekuja hapa kukuletea wewe mtazamaji uweze kuona nini kinajiri katika madrasat amari katika siku hii ya leo karibu asante ah, sana <coughs> kwa jina naitwa aula umar saleh ni katibu wa madrasat amar mbagara bagala sabasaba akizinga E, katibu wa ya amari mbagara sabasaba kizinga e, mimi nilikuwa kufahamu kwa chuo chako Shukrani sana. leo tumekuja katika uwanja huu ambao kesho kuna jambo kubwa kabisa la kumtangaza na kumtaja sana bwana sallallahu alaihi wasallam lakini shughuli yenu yai leo wala haiishi kesho maana ilianza kabla ya leo sasa ehe ilianza lini na nini kilianza ki eh, kabla ya kufika siku ya leo uh, shughuli yetu kiujumla ilianza jumatano sababu Jumatano tulikuwa na dua kubwa kwa ajili ya jamii ya hapa unaotuzunguka pamoja na sisi wenyewe wanamadrasa uh, dua ambalo ilianza saa saba paka aaypo sa kafika alhamis tai ishirin na sita, lai, shirina, sita ambapo tulienda kwenye kituo cha yatima vikindu kwa ajili ya kuagea sadaqa yetu ambayo tumeikusanya mwaka mzima au msimu mzima uliopita na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake zoezi lilikwenda kama lilivyopangwa baada ya hapo kama ratiba ambayo tulikuwa tunaituma tulivyokuwa tumeisema baada ya hapo leo kulikuwa na zoezi la kuchangia damu na lakini ninaamini na minna, shukuru, alhamdulillah linaenda vizuri kama tulivyokuwa tumelipanga kwa uchache wake na baada ya, ya zoezi la kuchangia damu kuisha kutakuwa na shughuli ya kina mama wa madrasa amari pamoja na dada zetu watashirikiana kwa ajili ya kusherekea mazazi ya mtume muhammad alaihi wasalam ambayo nadhani itaisha kwenye kuanzia saa kumi na dhani, moja baada ya hapo tutaanza sasa maandalizi ya kilele ambayo itakuwa siku ya jumamosi ambapo asubuhi tutaanza kama kawaida na dua kidogo mpaka bidi saa tano tutaanza maonyesho mpaka pale atakapoishia atakapoishia maonyesho basi tutaanza maandalizi ya shughuli ya mwisho kabisa ambayo itakuwa shughuli ya burudani ambayo kwa kwa uhitaji wa ratiba yetu tulikuwa tunatamani tuianze baada ya salati na isha e, mpaka asubuhi e, kwa tumeona madrasa nyingi zinafanya hadhara kama hizi lakini hatuoni ili jambo la uchangiaji wa damu hasa katika upande huu wa mbagarambagara nyinyi kama madrasa ya mali mlifikia nini mpaka mkaona kuna haja ya kuleta hilijambo huku uh, sisi kama madrasa ya mali kwanza cha kwanza kabisa tulijiangalia sisi kama sisi sisi ni, ni taasisi na tunaamini kwamba sisi ni taasisi kubwa sana madrasatiya mali mpaka sasahivi ina, ina miaka thelathini na mbili waumri huu yake sisi kama sisi tunajitosheleza kufanya jambo katika kuadhimisha hiyo tukaona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana katika jamii wakuchangia damu pia kuangalia mayatima wanakwendaje pia kutoa dua kwa ajili ya jamii nzima katika kata ya mbagala. Pia vile vile, sisi, tunalea tuna malezi katika darasa letu na vijana wetu ambao tupo nao katika kufanya majambo haya maanaake kulainisha zile nyoyo zao kipindi wao wakishakuwa watu wazima basi wafahamu kwamba katika jamii tunahitaji kuchangia damu kuwasaidia watu haya ni moja kati ya mafunzo yetu ambayo tunatoa kwa jamii yetu katika kituo chetu eh, na tumeadhimia haya mambo tumeanza mwaka huu lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila mwaka ambao atatujalia Allah kufanya shughuli zetu basi nadhani tutakuwa tunafanya hivi kila kila baada ya miaka lakini kwa sasa hivi huu ndo mwaka wetu wa kwanza tumeamua kulifanya hili wewe kama katibu wa Almadrasa Tamad najua ndiyo mtendaji mkuu wa darasa na mipango yote ambayo inatokea darasani inafanyika ni inatokea katika mikono yako tunataka tujue na madrasa tambali ukiacha shughuli hii baada ya kupita wana mpango gani mwingine ambao wanakusudia waju kuufanya uh, sisi kama madrasa tamali kama nilivyokuambia sisi ni, ni taasisi na tulishaanza hiyo michakato ya kufungua taasisi yetu na tupo katika michakato tuko nusu najua kwa sisi huku dar dareslam au tuseme kwa huku tanzania bara wenzetu nani visiwani kule wenzetu kidogo kwa kwasisi huku bara kidogo kuna changamoto katika ku, ku, kusajili taasisi lakini tupo katika, katika njia nzuri kidogo katika kulikamilisha hilo baada ya kukamilisha taasisi yetu kuna mambo mengi ambayo tumejipanga tume, tume kuyaendea la kwanza tulikuwa tunahitaji kuwa na kituo cha yatima sisi wenyewe kama madrasa lakini pia chapili, tulikuwa tunatamani tufanye tuwe tuna kawaida ya ndani ya muda fulani kuwa tunafanya makongamano ya kijamii kwa sababu sisi kama jamii tunahitaji kufanya makongamano mengi ili mradi kuifikisha elimu ambayo tunaipata kwa jamii. Pia jamii inahitaji msaada kutoka kwetu kwa sababu sisi tupo ndani ya madaris kama sisi viongozi tunajitahidi kuwa kuhamasisha wale ambao tuliokuwa nao. Lakini kuna watu ambao wapo nje ya madaris lakini pia na wao wanahitaji kuhamasishwa

tuliokuwa nayo kwa kile ambacho tunajifunza na tunawafundisha vijana wetu Aa, nimeona katika siku hi ya leo kuna viongozi karibuni wote wa chama cha mapinduzi CCM sasa nilikuwa nataka nifahamu pia na watazamaji waweze hawa wamekuja kwa ajili ya kutafuta kura katika vipindi vinavyokuja ama huwa mara zote mnakuwa nao katika majambo yote ambayo mnaandaa nyinyi kama sasa sama kidogo lakini ntakwambia pale kuna mwenyekiti wa kizinga mwenyekiti wa serikali ya mtaa kizinga ambaye yule ni mlezi wa darasa letu Ewa, kwanza lakini pia kuna mwenyekiti wa vijana kata hii ya kizinga ambaye yule ni mwanafunzi wa darasa hili wa katikati pale alafu kuna yule wa mwisho kule ni mwenyekiti wa kata ya kizinga CCM yule ni katibu wa bakwata

andaa ili jambo baada ya sisi kumfikishia akasema basi mimi nitawasaidia kupushi jamaa wa, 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 temeke pale ili mnajuaje ili jambo lifanyike. Kwa hiyo sisi kama darasa kwanza nikwambie ndio maana nikakwambia sisi madrasa tamali tulikaa na tukajadiliana sana tukaona kuna umuhimu wa sisi kuishi na jamii. Atusiangalie jamii ya Kiislamu jamii ah tuishi na jamii. Jamii ni nini sasa? Jamii ni watu pamoja na wale

hata kama wewe unaitwa joni lakini haimaanishi kwamba kiongozi basi waislamu na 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 wewe tutashirikiana na wewe na tutashirikiana na kwa shida na raha atutasaidiana hili ndo lengo a uto wasiwasi wale ni ndugu zetu ni wazazi wetu na ni walezi wetu mimi ni kushukuru sana kwa hayo machache ambayo tumezungumza e, inshallah tutazidi kuwepo katika viwanja hivi kujua mambo mengi zaidi lakini pia siku ya kesho kuweza kuhudhuria na wale ambao wako nje na mkoa Dar es Salaam na nje ya nchi basi waweze kuona kupitia faraja TV nini kimefanyika ndani ya marasa Bagala katika majambo haya kumsifu Muhammad, kwa yoni, kila lakhiri, katika yako. Kuhonana, lakini nitoe neno shukrani kidogo kwa uchache na niwashukuru sana njini faraja yangu tv kwa kuja kushirikiana na sisi pia niwashukuru sana watu wa afya kitengo cha afya sanasana sana mama yangu judi kwa jinsi ambavyo alivyopambana kuafikisha tunaideem nisiwakose nisi, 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 kuwashkuru maa benki baada ya kuwafikishia tu jambo letu wakasema shida tutakuja kushirikiana nyinyi hata kwa uchache huo lakini na pia vile vile nimshukuru

na wote waliodhuria kuja pamoja na vijana wangu walioamua kujitolea kwa ajili ya kusaidia jamii jamani si tunashukuru sana ila tunachokiomba tuwe pamoja na tushirikiane kwa umoja insha allah billahi taufik wassalamu asalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu